Sasa somo linasema don't wait, usisubiri. Somo linasemaje? Usisubiri, don't wait, yani usisubiri. Wewe wakati umezaliwa ulilia, ni kitu ambacho ukielewe, ulilia. Wakati unalia, dunia ilifurahi kupokea mtoto aliyezaliwa kwenye hospitali fulani, inaweza kuwa ni nyumbani, inaweza kuwa ni njiani. Wakati unalia, dunia ilifurahi kwamba imepata mkombozi kwenye kitu fulani. Lakini cha ajabu ni kwamba watu wengi wanakufa wakiwa na miaka 18, ila maziko yanakuja kufanyika akiwa na umri wa miaka 75 na kuendelea. Inaweza kawa pia chini ya hapo. Lazima unielewe kwa hatua kwa hatua. Kuna kitu ambacho, kuna kitabu kimoja niliwahi kusoma, Who will cry when you die? Lazima ujiulize kwamba siku nimeondoka duniani ni nani atalia. Ni kitu ambacho ni cha msingi, kwa sababu wakati unazaliwa wewe ulilia, kwa wakati unaondoka ni zamu ya dunia kulia wakati wewe una rejoice. Ni kitu ambacho ni cha msingi. Maisha ya mwanadamu ni mapito, na mapito haya ni aidha yataacha alama au yataacha alama ambayo ni mbovu, na hicho kitu ambacho kielewe. Ikitokea sasa hivi, baada ya sasa hivi miaka 100 ikapita, sisi wote hapa, mimi na wewe, hatutakuwepo. Sema hatutakuwepo. Hatutakuwepo. Miaka 100 ikipita hapa, kila mtu aliyeko hapa hatakuwepo. Hatakuwepo. Hata nyumba ambazo sasa hivi unaziona, utajenga nyumba, utaishi ndani yake, kuna watu wengine watakuja wakae ndani ya hizo nyumba. Viwanja unavyonunua, kuna watu watakuja wavinunue. Kuna magari ambayo unatembelea, baada ya miaka hayatakuwepo. Hata gari ambayo unatembelea litakuwa na lenyewe limeharibika kabisa. Ni kitu ambacho kielewe. Lakini unaweza ukajiuliza, ni kitu ambacho ni cha msingi. Sisi tumezaliwa katika familia, pengine mababu zetu na mababu zetu kule hatuwafahamu, kwa sababu ndo ilivyo. Hata Biblia imeandika kwamba unapokufa kumbukumbu lako linaweza likakata kwa muda fulani, lakini baada ya muda fulani lazima utasahaulika. Wapo wengi vijana ambao wamekufa, wengine hata leo hivi tunavyoongea kuna watu wanazikwa, ikiwa ni kijana anazikwa sehemu fulani. Hata sasa hivi tunavyoongea kuna mtu muda huu amepata ajali. Hata sasa hivi tunavyoongea kuna mtu yupo pale hospitali anakata roho. Niliwahi kusoma kitabu kimoja, The 5 Top of Human Regret. Hiki ni kitabu ambacho kilikuwa na cha daktari mmoja ambaye yeye alikuwa anahudumia wagonjwa ambao walikuwa nakaribia kufa. Ameelezea majuto 5 ambayo wagonjwa wote walionekana yote kuyajutia, ambayo ilifanana. Nitaongelea moja. Juto la kwanza, wagonjwa wengi ambao walikuwa wanakaribia kufa walikuwa wanajutia sana kwa kuishi maisha ya watu wengine, na wakashindwa kutimiza maono na ndoto zao Mungu alizokuwa amekusudia kuwa wakiwa duniani. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana, lazima ukielewe. Ukilielewa hili, utakuja ugundue kwamba 95% ya maisha yako, asilimia ngapi? 95 unatakiwa uspendi kwenye vitu ambavyo pesa haiwezi kanunua. Programu anasema hivi, uspendi kwenye vitu ambavyo pesa haiwezi kanunua. Unaweza kujiuliza, ni vitu gani ambavyo pesa haiwezi kanunua? Wazazi wako pesa haiwezi kanunua. Watu wote unaowapenda wakiondoka, pesa haiwezi kawarudisha. Ndio maana mimi wanasema hivi, kama umepata nafasi hata ya kumpa mama yako kanga, mpatie bado akiwa hai. Kama umepata nafasi ya kuwa hai na mke wako uko naye, mpe upendo wote bado akiwa hai. Awe ni rafiki, awe ni mdogo wako, mpe upendo wote bado akiwa hai. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Huwezi ukanunua, wakishaondoka huwezi ukanunua. Lakini kitu cha pili, huwezi ukainunua passion yako na furaha yako. Hauwezi ukainunua sehemu yoyote. Hakuna duka linalouza furaha, halipo. Kwa ni wewe mwenyewe ndio una responsibility na una wajibu wa kutengeneza furaha yako wewe mwenyewe katika maisha yako. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana, lazima ukielewe. Lakini kusudi Mungu alilokuumba kuwa, inaweza kawa ni uimbaji,
naomba mnisikilize vizuri, kwa sababu inaweza ikawa ni uimbaji, kuhubiri. Hilo kusudi huwezi ukalinunua kwa gharama yoyote. Ikitokea umekufa, hauwezi ukalinunua. Ngoja nikwambie kitu kimoja, utanielewa kule mwishoni kwa nini sema don't wait, usisubiri. Pesa yote ikatokea, umepewa yote ya dunia, umepewa pesa yote ya dunia, kila kona tukakusanyia, ukifa hatuwezi tukakukumbuka kwa pesa nyingi ulizokuwa umekusanya kwenye akaunti ya benki. Wapo watu ambao walikufa na mamilioni ya pesa kwenye akaunti zao za benki, lakini jina lao mpaka leo hatuwezi tukalikumbuka. Nadhani hata wewe, yupo mtu fulani kwenye kijiji chako aliyekuwa na pesa za kutosha, alikufa. Mimi naongea hivi kwa sababu naelewa. Nadhani wanaotoka pale Magu wanaelewa haya masuala vizuri. Mimi nimetoka kwenye ukoo mmoja unaitwa ukoo wa Mzee Rukonije. Mtu wa kwanza kujenga gorofa Magu alikuwa ni babu yangu pale Maraki pale Magu pale. Nadhani wanaelewa vizuri. Kwa ni kitu cha msingi sana. Pesa hazitoshi tu tukukumbuke wewe, lakini kitu kingine, your higher educations, hata kama usome mpaka ufikie wapi, uwe profesa, uwe na masters, uwe na madigrii, ukifa hatuwezi kukumbuka kwa degree zako zote, hatuwezi kukumbuka. Wapo wengi waliokufa na PhD kwenye hii dunia wa kutosha, a lot of them wamekufa na madigrii ya kutosha, lakini jina lao hatuwezi kulikumbuka mpaka leo. Lakini kuishi miaka mingi ya kutoshi, na watu wengine wanapigania kuishi miaka mingi, unatunza afya, unakula matunda, si mboga mboga, haitoshi kuishi miaka mingi. Wapo wengi walioishi miaka mingi. Kuna bibi zetu wengine wameishi miaka mingi, 120, lakini mpaka leo hatuwezi tukakukumbuka, wala dunia haiwezi kusense kwa kusema tu kwamba niliishi miaka 120. Nasi wapo wengi hata kwenye Biblia waliishi miaka mingi, lakini contribution yao ilikuwa ni ndogo sana ya kutosha. Kitu kingine, hatutakukumbuka kwa watoto, yani kuzaa watoto wengi, hatuwezi kukumbuka. Wapo wengi waliozaa watoto wengi wa kutosha, lakini hatuwakumbuki mpaka leo. Kuna vitu ambavyo kila siku wanavisema ambavyo tutakukumbuka, hata jina lako litasemwa hata katikati ya ukoo, hata katikati ya dunia. Ni vitu viwili tu. Kitu cha kwanza ni matendo yako mema utakayowatendea watu, ndio tutakachokukumbuka. Kitu cha pili ambacho ndo main ya hili somo ni mchango wako kwetu utakaouacha. Ukiona watu wanalia leo, wanalia kwa sababu labda niseme kwa mfano kama Magufuli, shida sio yeye, lakini ule mchango wake aliouacha ndio unaofanya watu walie. Who will cry when you die? Nani atalia siku unapokufa? Ni kitu ambacho ni cha msingi sana, lazima ukielewe. Sasa spend time with the people who you love, ambao unawapenda, wazazi, marafiki, lakini pia spendi muda kwenye vitu unavyopenda. Una muda wa kutosha. Una ndoto fulani iko hapa, na changamoto kubwa ya vijana ndo naenda kuongea hili. Yaani wewe kazi zako wewe kila wakati ni kuota tu maono, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Nita ni nyingi kwenye maisha yako. Ukizani una muda, una muda. The time is passing. Muda unaondoka. Biblia kwenye Zaburi 90 mstari wa 10 inasema maisha ya mwanadamu ni miaka 70 au 80. Ukitafuta average utapata 75. Na by the way, chunguzi zimefanya kwamba life expectancy ya mwanadamu iko around miaka 75. Miaka 75. Sasa ukiangalia umri wako ulionao hapo sasa hivi, jitathmini. Unaweza ukaona kama bado na umri mrefu sana wa kufanya mambo, lakini ngoja nikwambie, una umri mchache kuliko kawaida. Una umri mchache mno kuliko kawaida. Ukitaka ulijue hili, kuna principle moja ambazo watu wamefanya tafiti, watu wa kale wametafuta. Ukitaka ulijue kwamba umri wako ni mdogo, tafuta huo umri kwa wiki. Mwaka mmoja una wiki 48. Ukizidisha hapo utapata kwamba kama ni life expectancy ya mwanadamu
maana yake kama ni 75, wiki ambazo utaishi ni wiki 3900. Kwa unaweza ukaangalia kama wewe una miaka 18 sasa hivi unanisikia, wiki ambazo umebakiza ni 2964, 2964 sasa hivi, lakini bado kuna miezi hapo imepita. Lakini kama una miaka 20 umebakiza 2860, kama una miaka 25 umebakiza 2600. Unaweza ukaona vizuri ukihesabu umri wako kwa wiki, unaweza ukaona kwa nini nachelewa, lazima nianze kufanyia kazi maono yangu. Kama una miaka 30 ni 2340, kama una miaka 35 2080, lakini mpaka kama una miaka 70, sitasoma zote, maana yake wiki ulizobakiza kama miaka 70 ni 260. Kwa unaweza ukaona kwamba umri unaenda kwa kasi mno. Na mimi kitu ambacho ningeshauri, kama ungelijua hili, una ndoto fulani, una passion fulani, unapenda kuimba, anza kuimba sasa hivi. Kuna muda wa kuimba tena mwingine. Kuna watu wengi vijana wanakufa. Juzi nilikuwa naenda Njombe pale, ni kijana nimekuta pale wanaokota ubongo, wanaokota akiwa amekufa. Vijana wengi. Nimemaliza form 6, kijana mwanachuo ambaye namfahamu mimi mwenyewe, nimesoma O level, ni kwa kumuona macho hivi, amekufa akiwa chuo kikuu. Can you say you have a time? Hauna muda. Huu ni muda wa kuanza kuyafanyia kazi maono yako, passion yako ulionayo, Mungu aliyokupa. Ni muda wa kuanza kujenga legacy, kwamba ni kipi nitakiacha kwenye hii dunia. Na ukilielewa hili, bado hujachelewa, bado na muda, lazima uanze kufanya kazi. Ni kitu ambacho ni cha msingi. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kama bado hujaelewa, tengeneza container nyumbani kwako, ukate vipande vya wiki vilivyobaki, uviweke mle, halafu kila wiki ikipita uchukue kale ka kipande utupe. Nadhani hata hivyo utaishi kwa kusudi sana, utaishi kienyeji. Hujaja humu duniani kukaa miaka 100. Haleluya! Haujaja dunia kukaa miaka mingapi? 100. Haipo. Mpaka sasa hivi umeshapunguza vya kutosha. Kwa kuna passion fulani ambayo umekupa, hata kama ni ya kuhubiri, ili uondoe majuto. Utaenda kusoma kile the top 5 regrets, ili uondoe hayo majuto, kwamba ningelijua ningefanya haya. Ukiwa kitandani, ukiwa unakaribia kufa, bora uanze kufanyia kazi maono yako kwa sasa. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Masige, nadhani nani unamfahamu huyu, nani amewafundisha, alikuwa ni akademiki wake huyu Neema, anamfahamu vizuri sana. Alikuwa pale Lugese Sekondari, alikufa nakumbuka nikiwa najiandaa kwenda form 5 2020, akiwa ametoka asubuhi, ameiaga familia yake vizuri, wameenda kule kulikuwa na mkutano, wametoka pale Mwanza usiku, ajali katokea pale Mawe. Kama wewe unaenda Nyanguku, umeniambia unaenda kufanyia field, utajua pale Mawe kuna mtaa mmoja unaitwa Mawe. Ilikatokea pale usiku, haisi wakongana, akafia hapo hapo, akiwa ameiaga familia yake kwamba kama tunavyoaga sisi, nitarudi, nitawakuta, bado ukiwa na mipango mingi ya kutosha. Alifia hapo hapo. Wamempeleka mochwari, wameenda kurudi, yule mke wake analetewa zile bukta, haamini kama mume wake amekufa. You have no time. Kama kuna wakati unatakiwa utende mema, unatakiwa utoe kitu fulani, uishi papazi yako, usione aibu mtu yeyote, au wote hao ni maiti tu ambazo zinakuja muda wote. Hawa wote iishi sasa hivi. Au fani kama ni kuimba, imba. Haleluya! Yani muimbie Bwana mpaka watu waone wivu. Huna muda. Mhubiri 9:10 anasema kwamba upatalo kulifanya sasa hivi, lifanye kwa nguvu zako zote, maana huko uendako hakuna maarifa wala wazo wala hekima. Huko kuzimu uendako. Ni kitu ambacho ukielewe, huko unakoenda hakuna lolote. Na mimi wanawaambia, kama bado unaonea watu aibu, cha kufanya, bado ubongo wako hujakua. Kwa sababu hata hivyo, siku ukifa utakufa peke yako, watakupeleka malaloni, watarudi, watakula wali.